Watanzania wengi sana hawapati elimu. Hawapati elimu inayopasa, elimu bora. Unajua dunia imebadilika. Dunia ni teknolojia. Ajira za dunia huzipati kama una elimu inayopasa. Na sisi elimu tunayotoa kwa kweli hatuwezi kucompete katika dunia ya leo. Lakini mheshimiwa, swala ni hilo la bure, kwa sababu tayari tunajua walimu wamekuwa kilalamika sana mishahara yenyewe ni midogo. Hizo favors zitatoka wapi za mpaka watu waende bure? Mbona wanazindishia mashangingi zinatoka wapi? Kuna mashangingi makubwa sana hapa, milioni 230 mtu mmoja. Utakosa hela za kugawa kwa ajili ya wanafunzi? Au kwa mfano pesa za gesi. Tuna gesi nyingi tu kutoka kusini sasa hivi. Kwa hiyo nahisi tukitegemea gesi kwa sasa haitokuwa sawa. Kuna namna nyingine? Kwanza kwamba gesi haitakuwa sawa si kweli. Ghana walikuwa na mgogoro kama hivi. Lakini wakaruhusiwa kukopa agency reserves. Unakopa agency reserves kwamba ndapofika mwaka fulani zangu zitakuwa kiasi fulani nitalipeni deni lenu. Ingawa wanasema mpaka 2020 tunaweza kuanza kutumia kwa kukopa reserves zile kwa mambo ya kuwekeza katika miundombinu na rasilimali zinazostahili. Kitu gani kimefanya mpaka sasa hivi isiwezekane kuwa bure? Maana unasema inawezekana, lakini kwa nini mpaka sasa? Waulizo leo nitangulia. Mheshimiwa, wewe umekuwa katika, tukizungumzia swala hilo miaka 10 iliyopita katika chama cha CCM kwa miaka 35. Miaka 10 iliyopita. Kwa hiyo ulikuwa katika serikali hiyo, bila shaka ulikuwa na uwezo wa kutekeleza hayo ya elimu bure, lakini ukitaka kutekeleza ni yule mwenye mamlaka. Ama ni waziri, ama ni waziri mkuu, ama ni rais. Lakini vile vile nilipokuwa waziri mkuu nimesimamia elimu. Tulijenga shule za sekondari kwenye kila kata nchi. Hilo ni jambo jema wote kupata elimu, lakini sio ya bure, na ambapo ulikuwa katika nafasi ya waziri mkuu ambao ulikuwa na uwezo wa kupendekeza hilo la elimu bure. Mimi sioni kwa nini unaugua habari ya bure. Inawezekana. Hivi huko Ulaya wanatoza shule kodi. Sikatai mheshimiwa kwamba inawezekana, lakini nani atatekeleza? Kwa sababu kila mtu anaahidi, kila mtu anasema, lakini watekelezaji. Watanzania wanipe mandate tarehe 25 Oktoba na utaona nitakavyoitekeleza. Lakini ulikuwa na nafasi hiyo zaidi. Sikuwa na nafasi hiyo. Ulikuwa na nafasi, umechukua nafasi nyingi za waziri. Ndio maana naomba nafasi hiyo sasa. Mpaka waziri mkuu si jambo dogo. Nisikilize basi, ndio maana naomba nafasi hiyo. Tarehe 25 Oktoba wakinipa mandate hiyo, utaona utekelezaji wake. Na mimi nakuahidi wallahi itakuwa maajabu. Kwa hiyo inatakiwa mpaka uwe rais ndio uweze kutekeleza hayo, sio uwezi kuwa waziri tu, waziri mkuu, bunge unaweza. Kuna mambo ambayo waziri huna mamlaka nayo. Kwa hiyo uliwahi kushauri swala hilo labda likakataliwa. Ana hiari ya kukataa na kukubali. Kusema kwamba nilishauri au sijashauri siwezi kusema. Ufisadi, una mkakati gani wa kupambana nao? Maana ufisadi huo uko katika ngazi ya juu mpaka ya chini. Hilo ni swali gumu, refu, na ningetaka mjadala wake peke yake. Mimi nimetafakari kwa kuanzia tu. Tuanze na one stop center ambako huduma za serikali zinapatikana. Kwa hiyo nikija dirisha hili napata hiki, dirisha hili napata kile, nikiondoka nimemaliza kazi. Tupunguze kidogo rasimu. Na katika ngazi ya juu, hizo ni katika ngazi za chini, lakini kuna viongozi. Ngazi ya juu ningetaka kulitafakari kidogo. Wametoa taarifa juzi ya PPA ya hali ya ufisadi ulivyo nchini na kuorodhesha wizara zile ambazo zinaongoza. Unajinadi mabadiliko. Ni mabadiliko gani hasa? Baada ya miaka 50 ya kujitawala, tunataka mabadiliko katika nchi yetu. Mabadiliko hayo unahisi kwa upande wa Ukawa ndio yanaweza kufanyika? Sio nahisi, tunaamini hivyo. Kuna tofauti gani ambayo unahisi kule ulishindwa kufanya utaweza kufanya wakati ukiwa Ukawa? Miaka ya nyuma kabisa mwalimu amesema, akitambua kwamba ndani ya CCM huwezi kupata mabadiliko, nje ya CCM unaweza kubadilika, kwa sababu ni mfumo, unahitaji kubadilisha mfumo mzima. Lakini mheshimiwa, kusema sera za CCM, una kama miezi kadhaa tu ulikuwa humo, na bila shaka kama usingekatwa ungebaki na mfumo na sera hizo za CCM, si ndio? Unanionea. Mimi nimekuwa mbunge wa kawaida toka miaka 8 iliyopita. Sikuwa na madaraka yote katika nchi. Nilikuwa mjumbe wa vikao, lakini sikuwa na madaraka katika nchi. Baadhi ya wapinzani wanasema kutokana na nafasi hii kubwa ya uraisi wamekuwa wakizungumzia afya yako. Wewe unawaambiaje? Afya yangu nzuri kabisa. Kwa mfano, ikatokea hukufanikiwa kuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nini mipango yako? Tuje kuchunga ng'ombe na ng'ombe, takana ng'ombe wangu kijijini na kuendelea na maisha.